Karibu mtazamaji, tundamani hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Wabunge wa chama cha DAP-K wanatishia kupeleka hoja bungeni ya kutaka kumbandua waziri wa kilimo Mithika Linturi kwa madai ya kushindwa kutekeleza wajibu wake vilivyo katika wizara yake. Haya ni kufuatia kuwepo kwa sakata ya mbolea gushi nchini. Mwanahabari wetu Alex Wekesa na taarifa hiyo kwa kina. Akizungumza katika hafla ya kupeana ng'ombe 36 kwa kina mama wajane wa wadi ya Haso kwa chini ya mradi almaarufu wajane na Wamboka, bunge wa Bumula Jack Wamboka ambaye ni mwanachama wa DAP Kenya amesikitishwa namna serikali ilivyowauzia wa Kenya mbolea hushi ya upanzi, huku akidokeza kuwa ili wizara ya kilimo iwe katika hali nzuri ya kuwashughulikia wa Kenya hasa wakulima wa chini, ni sharti Mithika Linturi atimuliwe katika wizara hiyo. Kama hutaki kutusaidia mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, wachana na sisi, itakuja wakati tutapata mtu atatusaidia. Unauzia wananchi wako mbolea ya gushi, na hiyo imekuwa trend. Sukari ikakuwa gushi, mafuta ikakuwa gushi, sasa mbolea ni gushi. Na ndio mimi nimeweka mswada bungeni nikisaidiwa na hao wabunge wenzangu ya kumfukuza Mithika Linturi kama serikali, kama waziri wa agriculture. Mnakubali Mithika aende? Gathoni wa Mshomba, mbunge wa Kidhunguri aliyekuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo, ameisuta serikali ya Kenya Kwanza baada ya kufutilia mbali mpango wa Linda Mama, mpango uliokusudia kuwasaidia kina mama wajawazito. Tukienda hospitali kupata watoto, tulikuwa na insurance yetu, tulikuwa tunaita Linda Mama. Sasa Linda Mama imesimamishwa. Kwa hivyo tunasema maneno ya kukata Linda Mama kwa wamama wajawazito ni nini? Kadhalika, Wamboka ameitaka serikali kuhakikisha kuwa miradi ya maendeleo iliyokwama ikiwemo barabara katika kaunti ya Bungoma inakarabatiwa. Kutoka Dorof imekwama. Watu wameilonji, Rais Ruto ameilonji kama mara tano. Barabara ya kutoka Misiru Brigadia imekwama. Barabara za Mianga Mateka kwenda Ruaha imekwama. Nimeona Murko Menjuzi amekuja hapa. Ako na bahati sana mimi sikukuwa hapa. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kutoka wadi ya Hasoko, eneo bunge la Bumula, kaunti ya Bungoma. Langu jina ni Alex Wekesa.